karibu Baramba. Shule ya sekondari ya wasichana Baramba ni shule inayopatikana katika wilaya Ngara mkoa wa Kagera. Shule hii ya sekondari ya wasichana ipo umbali wa kilomita 20 kutoka makao makuu ya wilaya Ngara. Ipo barabara kuu eneo la K9, ni katika barabara itokayo Isaka Shinyanga kuelekea Kabanga hadi Kobero Burundi. Hii ni moja kati ya shule bora za wasichana hapa nchini, kwani ina mazingira bora, majengo yenye utulivu, mazingira yanovutia kwa masomo na kuwapa nafasi wanafunzi kujifunza bila bugdha. Simamia TV imefika hapa ikiwa ni siku maalum ambapo yanafanyika mahafali ya 20 tangu kuanzishwa kwa shule hii ya wasichana. Na hakika tunashuhudia mazingira bora, nidhamu ya hali ya juu kwa wanafunzi na uzoefu pamoja na maarifa ya walimu ambayo hakika ndiyo yanayochangia ufaulu unaoshuhudiwa kila muhula na kila matokeo ya mtihani yanapotoka. Mwandaaji wa taarifa hii ni Juventus Juvenari, kwa niaba ya wenzangu Frank Peterson ambaye ni fundi mitambo na kameramani ni Nuru Daniel. Karibu. Mtazamaji wa Simamia TV, shule hii ina uzio maalum ama fensi kwa ajili ya usalama wa wanafunzi. Shule hii pia haina ubaguzi wa dini. Wanafunzi wa shule zote wanakaribishwa kusoma hapa. Mafanikio kitaaluma katika shule hii yanachangiwa zaidi na yanaendana na mitaala, sera na sheria za nchi kuhusu elimu. Nimefika hapa wakati akifanyika mahafali ya kidato cha 4 kama nilivyoelezwa hapo juu. Haya ni mahafali ya 20. Wanafunzi wa kidato cha 4 wanajiandaa kufanya mtihani wa taifa kwa ajili ya kuhitimu. Tunakushukuru. Yote wafanya tushukuru. Ufaulu tuamini. Mmoja wa wazazi wanaosomesha watoto katika shule hii ya sekondari ya wasichana Baramba, bwana Adronis Bulindori, kwa niaba ya wazazi na walezi wenzake anatoa ushuhuda. Baramba oye! Oye! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, meneja wa shule, stafu ya shule ya sekondari Baramba, viongozi wote, wageni waalikwa, wahitimu wetu, waandishi wa habari kama mpo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Nilichosema kwa sababu ya kuokoa muda, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa yote ambaye ameweza kutujalia afya njema sisi wote tuliokusanyika katika ukumbi huu kwa siku ya leo tarehe 8. Ametujalia afya njema tukaja kutekeleza jukumu hili muhimu. Kwa kweli kuna kila sababu ya kumshukuru huyu muumba wetu. Jambo la pili, naomba niushukuru sana uongozi wa shule ya Baramba kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika shule hii ya kuelimisha vijana wetu, kuwapa maarifa na kuwapa elimu ambayo pengine inaweza kuwafikisha mahala fulani katika maisha yao ya baadaye. Ni kweli kabisa mnafanya kazi kubwa na nzuri, tunaiona. Na kimsingi mimi mwenyewe binafsi nimekuwa nipiga hapa mara kwa mara, nikaona kazi zinazofanyika katika shule ya Baramba. Na leo wazazi wenzangu na mgeni rasmi mtakuwa mashahidi, tumeona mambo kadha wa kadha tukianzia vyumba vya sayansi na maeneo mengine yote ambayo tumeyatembelea kwenye maonyesho yaliyokuwepo leo. Zote hizi ni juhudi za uongozi wa shule ya Baramba kuhakikisha kwamba vijana wetu walioko hapa wanapata knowledge na wanapata maarifa ya kutosha kwa kwamba wanapokwenda kujitegemea kule au wanapokwenda kule
kubadilisha mazingira, wanaweza wakaishi vizuri. Ni shule moja nzuri kwa sababu imekuwa ikifanya mambo ambayo yanaweza kubadilisha jamii. Palipo na mafanikio, changamoto pia hazikosi. Padre Isaias Bambara ni mkurugenzi wa shule hii ya wasichana ya Baramba, na wakati akitoa taarifa za shule akaeleza machache ya taarifa ninazotaka kutoa ni chache tu. Taarifa ya kwanza, naomba kidato cha nne msimame, ambao umefurahisha sana hao waliokuja kuona Baramba. Taarifa ya kwanza, tunapenda kuwaeleza wazazi hasa wa wahitimu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao umeotoa katika kuandaa hawa vijana. Kutokana na taarifa tulizonazo, ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu abariki na muendelee kuwaombea, hawa vijana wote 29 wanakwenda kufanya vizuri katika mtihani wao wa kumaliza kidato cha 4, na Mungu bariki wote wanaweza kuingia kidato cha 5. Hiyo ni taarifa njema. Kwa hiyo wazazi wa wahitimu mahali mlipo, yule ambaye alikuwa hajatoa ushirikiano mzuri, sisi tukajibana, nenda na wewe kajikunekune. Na wale ambao wametuwezesha kufika hali tulionayo, tunawapa vigelegele vikali sana. Asanteni sana, vijana wameiva, hata kesho mtihani ukija wako vizuri. Asanteni sana vijana. Taarifa ya pili ni kwamba kwa kipindi kirefu shule ya sekondari ya wasichana Baramba hatukuwa na mama. Kwa hiyo hapa na pale mambo yalikuwa hayajaenda vizuri, kwa sababu kama mnavyojua mama ni muhimu sana. Ni tume tunajidai, lakini wakati mwingine bila mama mambo hayakamiliki vizuri, sio jamani? Kwa hiyo taarifa nyingine, napenda nimtangaze rasmi mkuu wa shule mpya, ambaye kuanzia leo, kwa sababu mchakato tulishaumaliza, protokoli tulishazimaliza, sasa huyu mama aliyesimama hapa, ambaye kama alivyojitambulisha ni kutoka Kenya, lakini yeye alishavutwa Tanzania kwa sababu mume wake ni Mtanzania kutoka Bukoba, na miaka mingi alikuwa huko, isipokuwa alikuwa bado hajaja rasmi kwa mazingira yetu. Lakini katika kutafuta kwa sifa tulizohitaji, huyu mama, management ya shule na kamati kuu ya shirika imeridhika naye, na kwamba tunataka atusaidie shule yetu iende mbele zaidi. Kuanzia sasa tutakuwa na headmistress wa Baramba Sekondari, ambaye kwa jina ni Lina. Mume wake anaitwa Kapitokabera, yuko Dar es Salaam ndipo anafanyia kazi, lakini kwa wale wenyeji wa hapa atakuja kumuona. Sisi kama Simamia TV kwa kushuhudia tunasema Baramba Girls Secondary School ndio mahali salama na maalum kwa wanafunzi wa kike. Hapa ni katika maabara za sayansi. Shuhudia namna wasichana wanavyoandaliwa kuwa madaktari na wanasayansi wabobezi wa hapo baadaye. Kutoka maabara ya fizikia na biolojia, unaweza kuona namna watoto hawa wanavyojifunza kwa vitendo kupitia maabara hizi za kisasa. Tunaanza kwanza kwa kutafuta njia ya kwanza kutobolea. Oh.
ili taa zetu ziwake lazima kuwe na switch. Hata majumbani kwetu ukiwa unataka kuwasha taa lazima ubonyeze switch. Kwa hiyo hapa tunaweka hapa. Hii ndio switch yetu. Tukichomeka hapa balbu ya kwanza imewaka kama tunavyoona. Kwa mara nyingine tena sisi kama Simamia TV kwa kushuhudia tunasema Baramba Girls Secondary School ndio mahali salama na maalum kwa wanafunzi wa kike. Chata asusi ama michepuo yote na wanafunzi wanapohitimu hapa wanakuwa tayari kuendelea na masomo ya juu huku wakiwa na matumaini ya kuwa wabobezi katika sayansi na hata ujasiriamali na biashara. Kwa mara nyingine tena sisi kama Simamia TV kwa kushuhudia tunasema Baramba Girls Secondary School ndio mahali salama na maalum kwa wanafunzi wa kike. Kwa niaba ya wenzangu Frank Peterson, fundi mitambo na Nuru Daniel ambaye anahakikisha kwamba kamera yetu inakufikishia kila unachokiona, mwandaji wa taarifa hii ni mimi Juventus Juvenari. Endelea kuitazama Simamia TV. Unaweza pia kutembelea website yetu kwa anwani ya www.simamia.com. Na kama unahitaji kutangaza nasi kwa huduma mbalimbali, tafadhali wasiliana nasi kwa namba za simu zinazoendelea kupita hapo chini kwenye simu au kompyuta yako. Kwa heri kwa sasa.